Mtazamaji wangu, siku za mwisho zimeweza kuwadia, na yale ambayo yaliweza kuandikwa kwa Biblia kwamba manabii wa uongo wataweza kujitokeza, hakika wameanza kujitokeza. Siku ya leo ya Jumatano tarehe 26, makatiro kutokea kitengo cha DCI wameweza kuelekea nyumbani kwake Pastor Ezekiel Odero, mwenyeji ama mwenye kanisa la New Life Prayer Center hapa nchini upande wa Kilifi, na kuweza kumtia mbaruni, ambapo wameweza kumfikisha katika afisi za DCI upande wa Kilifi kuweza kuandikisha taarifa kuhusiana na kuweza kushirikiana na pastor ambaye ameweza kuleta utata hapa nchini, Pastor Paul Mackenzie, ambaye zaidi ya miili 120 imeweza kupatikana ikiwa imeuliwa na ile dini yake ambayo amekuwa akiwaambia wafuasi wake kwamba waje kufunga ama wasile chakula kama wanataka kumuona Mwenyezi Mungu. Pastor Ezekiel Odero, mpenzi mtazamaji, sasa hivi maafisa ama makachero kutokea kitengo cha DCI wameweza kumtia mbaroni baada ya makachero hao kuweza kutembelea makaburi ya Milele Funeral Home upande wa Kilifi, ambayo ipo ama makaburi hayo ambayo yapo mkabala na kanisa la Pastor Ezekiel Odero upande huu wa Kilifi, na kuweza kufukua miili ya wafuasi wa makanisa yao mawili, wa Ezekiel pamoja naye Paul Mackenzie, kwa kila ambacho kinasemekana kwamba huenda waliweza kushirikiana na kuweza kuwaua waumini hao. Pastor Paul Mackenzie amekuwa akigonga vichwa vya habari hapa nchini siku za hivi karibuni, kwa kila ambacho kinasemekana kwamba amekuwa akiwaadaa na kuweza kuwadanganya waumini wa kanisa lake wasije wakakula chakula kwa kuendelea kufunga. Hata hivyo, Bwana Kindiki ameweza kusema kwamba Bwana Mackenzie na wale wote ambao wanazidi kushirikiana naye katika dini yake ya kuweza kuwaadaa wenyeji kwamba wasije wakala chakula watafikishwa mahakamani.